Karibu sana katika masomo yetu. Karibu sana katika masomo yetu. Leo tutakuwa day ngapi? Leo tutakuwa day 4, siku ya 4 katika ile safari yetu ya siku 12. Leo tutakuwa siku ya 4 katika safari yetu ya siku 12. Karibu sana. Leo tutakuwa tukiangalia somo linasema, je, wewe unafaa kuwa mfugaji wa kibiashara? Tumeshaangalia msingi wa mafanikio katika programu yetu ya jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku na bustani, safari inayoanzia nyumbani. Sasa tutakuwa na somo linasema, je, wewe unafaa kuwa mfugaji? Unafaa kuwa mfugaji wa kibiashara? Je, wewe unafaa kuwa mfugaji wa kibiashara? Hilo ndio somo tutakuwa tukiliangalia kwa wakati huu. Je, wewe unafaa kuwa mfugaji wa kibiashara? Karibu sana rafiki yangu, naamini uko salama. Karibu sana, andaa kalamu na karatasi, hautajutia kwenye hili somo. Unajua, watu wengi wanafikiri na wanaamini kwamba ukishakuwa na kuku umemaliza. Yaani hicho ndio unachokiamini, kwamba ukishakuwa na kuku kwisha, kila kitu kimekaa vizuri. Lakini ukweli ni tofauti kabisa. Moja kati ya kitu ambacho kimeingiza watu wengi sana kwenye majanga kwenye mradi wa kuku ni hao watu wa masoko walivyowauzia. Anakuambia kwa mfano, ukichukua kuku 1000 utapata labda faida milioni 5. Ukichukua kuku 500 utapata labda faida milioni 3. Alafu ukichukua kuku labda 100 utapata faida milioni 200,000. Sasa kwa mtu ambaye ndo anaanza, ambaye anahitaji kupata ushauri, ameenda kwa mtu ambaye sio sahihi. Huwezi ukapata ushauri kwa mtu wa marketing. Naomba nirudie. Ndio maana kuna kitu nyinyi mnachanganya, na ndio maana mtaendelea kuteseka. Huwezi ukaenda kupata ushauri wa kimatibabu kwa muuza dawa. Atakuuzia dawa iliyopo. Kuna watu wanaitwa consultant. Hawa ni special kwa ajili ya kutoa ushauri. Ili hawa watu waendelee kuwa bora, lazima wakupe ushauri utakaofanya kazi. Kwa hiyo yeye anachokifanya, anakupa ushauri ambao anajua kwamba bwana, huu ndio utafanya kazi. Sasa upokee ukatae ni wewe. Halafu kuna watu ambao wanafanya marketing. Wanaofanya marketing, wanachofanya ni kuhakikisha mteja amenunua. Sasa wewe unaenda kwenye semina ambayo jamaa ni wauza vifaranga. Vifaranga viko pale, wana maboksi 200, wanataka maboksi yote yaishe. Unategemea utakufundisha nini? Watakachokuambia ni kwamba ukichukua 1000 utapata milioni 5. Ukichukua 500 utapata milioni 3. Ukichukua 100 utapata 200,000. Huu ni uganga huu. Kwa sababu gani? Hii milioni 5 haiji kwa wewe kuchukua kuku. Milioni 5 inakuja kwa wewe kuwalea. Unaweza ukavunja vikoba, ukavunja vibubu, ukachukua mkopo unaojua wewe, ukaenda ukachukua kuku 1000. My dear, kuku 1000 hawalelewi na ile pesa ya kununua. Wanalelewa na muda, wanalelewa na maarifa, wanalelewa na umakini, wanalelewa pia na pesa nyingine ambayo unatakiwa kuwa nayo. Kuku watakula chakula miezi 3 ili wauze majogoo. Watakula chakula miezi 6 au miezi 5 ili waanze kutaga. Umeelewa hicho kitu? Swali linakuja, kama watakula chakula miezi yote hiyo, wewe ulichukua pesa mara moja, walikuahidi kwamba utapata milioni 5 faida ukichukua kuku 1000. What comes? How comes? Inakujaje yani kwa mfano yani? Sasa watu wengi leo wamejuta kuingia kwenye huu mradi,
wakipoteza pesa, wakipoteza muda, wakiingia hasara nyingi sana kwa sababu moja tu, wanafikiri wakiwa na kuku wamemaliza kila kitu. Hiyo sio sahihi. Sio kila mtu anayefuga anaweza kufanikiwa kibiashara. Hapana. Kama tujaendelea kujifunza kuhusu mfumo wa chakula, masoko, kuna swali moja muhimu sana inabidi ujiulize. Kuna watu mnatamani sana tuanze kudiscuss chakula kinakuaje, masoko yanakuaje, vifaranga vinakuaje. No, hatuwezi kufika hapo kama tujajenga msingi vizuri. Kuna kitu kimoja lazima tukifahamu. Je, mimi mtu ambaye nimesema naanza, ninafaa kuwa mfugaji wa kibiashara kweli? Hili ni swali la kwanza la kujiuliza. Mimi naitaka kufanya huu ufugaji, ninafaa kweli kuwa mtu wa kibiashara? Yaani unatakiwa kuwa mkweli. Wewe sasa hivi ukikaa ukaanza kujiuliza, unafaa kweli kuwa mfugaji wa kibiashara? Sasa basi, kwa sababu unaweza kuwa na banda zuri, unaweza kuwa na kuku bora, unaweza kuwa na mtaji, lakini kama una sifa sahihi utapata hasara na utakata tamaa. Mimi nikiwa naongea na watu, unamsikiliza mtu, afu sijui jana nafikiri nimeongea na mtu mmoja, ananiambia anataka amejenga banda lakini hajui jinsi ya kufanya partition. Nikamwambia it's okay. Then nikamwambia umefuatilia utaratibu wa programu zetu ambazo tumekutumia? Akasema sina muda. Sasa utajuaje kama hujatoa muda? Bwana unajua nakuwa busy sana. Nikamwambia sikiliza, very simple, wala usihangaike, hii biashara haikufai. Yaani huu ni ushauri wa bure kabisa, hunilipi. Hii biashara haikufai. Kama umeshindwa kutoa muda wa kujifunza, unaambia sasa unaweza kunipa short and clear. Short and clear what? Short and clear nini? Unaenda kuwekeza 2 million kwenye project, 5 million. Unataka short and clear? Short and clear nini sasa? Biashara unaenda kuwekeza 2 million, 5 million. Unataka short and clear? Short and clear naweza nikafanya kwambia Mheshimiwa, kila laheri. Unaweza kuwa na kila kitu kama huna maandalizi mengine, hiyo biashara waachie wanaoweza. Jambo la muhimu ni hivi, ndio maana katika moduli hii tutaangalia kwanza hatuangalii kwanza kuku. Tunaanza kwanza kukuangalia wewe. Ili ujue uko wapi, unahitaji kubadilika. Na kama uko tayari kweli kuingia katika safari ya mafanikio, unahitaji kubadilika. Usipobadilika, usifanye hii biashara. Ni vitu viwili. Aidha usifanye hii biashara, achana nayo, katafute biashara nyingine, au badilika. Amua kuwa mtu sahihi. Mambo matatu tutayangalia siku ya leo, kesho na kesho kutwa. Sasa leo tutaangalia kitu gani? Naomba nikutajie hapo. Tutakwenda kuangalia mambo haya hapa. Jambo la kwanza ambalo ninataka ujiulize maswali. Je, wewe kweli unafaa kuwa mfugaji wa kibiashara? Kwa sababu mtu anasema au kuku tu ndio wamefanya watu wawe matajiri. Kuna mambo ya kuangalia. Namba moja, sehemu ya kwanza ambayo tutaanza leo, tutaangalia kitu kinaitwa tabia 4 hatari. Tabia 4 hatari. Tabia 4 hatari zinazoua mafanikio. Zinazoua mafanikio. Hili ndio somo la leo. Alafu kipengele kingine ambacho kitajibu swali hili, je, wewe unafaa kuwa mfugaji? Tutaangalia kitu kinaitwa mifumo iliyopo ya ufugaji wa kuku. Mifumo iliyopo ya ufugaji wa kuku. Ya ufugaji. Alafu namba 3 tutakachokiangalia, tutaangalia kitu kinaitwa mifumo halisi. Mifumo halisi. Sasa haya ni mambo matatu ambayo utajipima kwa ajili ya hili swali. Je, wewe unafaa kuwa mfugaji wa kuku kibiashara? Ukishagundua kwamba hufai, achana na biashara au badilika. Basi, wala usilazimishe mambo. Unajua siku zote mafanikio yako hivi, usipofuata kanuni na utaratibu. Yaani mafanikio ni predictable.
Kufeli ni predictable. Chochote ambacho kina kanuni na sheria kinatabirika. Leo umeingiza vifaranga, huna elimu yoyote, utabubusa pale, utabubusa, baada ya wiki 3, baada ya mwezi, vinaanza kufa kimoja baada ya kingine, vikikurumia ni miezi 3. Ukiwa unajua utaratibu, unajua naanzia hapa, nikitoka hapa naanzia hapa, kuna ile hali ya kibinadamu, lakini pia kuna ile kwamba yule ni kiumbe. Wanaweza kufa, lakini sio sawa na mtu ambaye ameingia hana chochote kwenye ufahamu. Mafanikio ni predictable. Kuna kanuni za mafanikio, waheshimiwa. Mafanikio sio bahati nasibu, na kushindwa sio bahati mbaya. Vyote vina sababu. Kwa nini umeshindwa? Uliingia kichwa. Kwa nini umeshinda? Unajua kanuni na taratibu. Simple. Wala hamna kitu kingine. Yaani mtu si unajua mafanikio na kanuni na taratibu. Ukifuata kanuni unafanikiwa. Usipofuata kanuni unafeli. Sasa wacha leo tuanze na tabia 4 hatari za mafanikio. Tabia 4 hatari zinazoua mafanikio. Mheshimiwa wangu, hebu jipime kwenye hichi kioo cha tabia 4, tutaziangalia. Lakini wacha nikupe story moja. Kuna watu wawili ambao waliamua kuanza mradi wa kuku kwa wakati mmoja. Kama vile ambavyo wakati mwingine tuna watu wetu wa karibu ambao wanatutia moyo, lakini pia wanachochea maendeleo tulionayo. Sasa hawa jamaa walikuwa na eneo dogo. Wote waliamua kununua vifaranga kutoka sehemu moja. Lakini baada ya miezi michache, mmoja alianza kuona matokeo mazuri na mwingine akaanza kupata hasara mfululizo. Nilipofuatilia kwa karibu, niligundua vitu viwili muhimu sana, na nikagundua kitu kimoja cha kushangaza kabisa. Tofauti yao haikuwa mtaji, haikuwa mazingira. Tofauti yao ilikuwa ni tabia zao. Mmoja alikuwa anajifunza kila siku, anafuatilia ratiba, anajali kuku wake, lakini mwingine hakupenda kusoma, alikuwa anachelewesha mambo, hakufuata ratiba, na kila kitu alitaka kifanyike akijisikia. Mwisho wa siku, mmoja akafanikiwa na mwingine akasema ufugaji haulipi. Lakini ukweli ni huu, tatizo halikuwa ufugaji, tatizo lilikuwa tabia zao. Simple. Manake nini? Tunapozungumzia tabia tunamaanisha nini? Kwenye success school, kwenye school of success, tunasema hivi, kabla hatujaangalia nani anafaa kuwa mfugaji na nani hafai, lazima tuangalie kitu kimoja muhimu sana, kinaitwa tabia. Tabia ndo inaamua mafanikio. Kitu sisi ambacho tunaweza tukakisababisha sio mafanikio, ni tabia. Maskini ana tabia zake, ndio maana hata ukimpatia pesa inaisha. Tajiri ana tabia zake, hata ukimpatia pesa haipotei. Kwa nini? Kinachofanya pesa ipotee au isipotee sio pesa, ni tabia za yule mtu. Na tabia siku zote ni yale mambo ambayo yanajirudia, ni mambo ambayo unayafanya bila kufikiri. Sasa tabia inajengwa kwa muda mrefu. Ndio maana kwenye mafanikio tunasema hivi, huwezi kufanikiwa mpaka ubadilishe utambulisho ulionao. Utambulisho ulionao unajengwa na tabia, unajengwa na mambo ambayo unayafanya kila siku. Sasa angalia, huyu mtu ambaye anaferi ana tabia zake ambazo ni za kuferiferi. Yaani kuferi hakujatokea bila sababu, kumetokea kwa sababu ya tabia ambazo zimekuwa zikijirudia siku zote. Sasa maana yake nini? Tabia ni mambo, andika hapo, tabia ni mambo unayofanya kila siku bila kufikiri sana. Kwa mfano, jinsi unavyoamka. Ukiamka asubuhi unaamkaje? Haya, jinsi unavyofanya kazi. Unafanyaje kazi? Kigoigoi. Unasema nimeamua kufanya kazi. Leo watu wengi hawafanikiwi kwa sababu gani? Unaenda kazini, unachati, unaongea na simu masaa yote,
unazugazuga, maana umetoka nje, umeenda huku, umeenda huku, ghafla lunch imefika, pap, jioni imefika, unarudi nyumbani. Ngoja niambie siri moja, ukiona umeajiriwa kwenye kazi ya mtu muda mrefu na ndoto yako sio kuajiriwa, unajua kwa nini utoki pale kwenye ile kazi? Anayetoa kazi ni Mungu. Usipokuwa mwaminifu, hakupi kazi. Manake ni hivi, kuna tofauti ya mtu alienda kazini kufanya kazi na mtu alienda kazini kuchati. Sasa jinsi unaofanya kazi, ile ni tabia. Jinsi unavyojifunza, hiyo ni tabia. Kuna mtu anapenda kujifunza na mtu anasindikiza unaojifunza. Kupenda kujifunza manake nini? Uko serious, una notebook, una note point yako hata kama ni moja, kwa sababu pia hatufanani. Una note point yako hata kama ni moja, ukaifanyie kazi. Sasa wewe uko tu maana uko na chati, maana unafanya, maana unasikiliza, maana hiyo ni tabia. Mtu ambaye unaona kabisa huyu kesho anaenda kuwa mtu wa aina fulani, ana pay attention kwenye mambo ya msingi ya kujifunza. Mentor wangu wa confidence aliniambia, Ahazi, hutakawe na ujasiri kama una preparation. Nikamwambia unamaanisha nini? Tembea na kitabu, tembea na notebook, tembea na begi lenye kalamu na karatasi. Every time make sure unajifunza. Jifunze, soma, jifunze. Akasema kabisa kwamba mother of confidence is preparation. Mama wa ujasiri ni maandalizi. Utaweza kusimama na kuongea na mtu yoyote kama una maandalizi. Utaweza kuanzisha project na itakuwa kama umejifunza. Sasa angalia, kama una tabia kujifunza, hauna biashara. Haya, jinsi unavyochukua maamuzi. Wewe ndio yako na hapana yako zina msingi gani? Hii mimi siwezi kufanya. Kwa nini huwezi kufanya? Hii naweza nikafanya. Kwa nini unaweza kufanya? Hiyo ni tabia. Kufanya maamuzi. Wanasema maskini ana kitu kinachoitwa indecision mentality. Indecision mentality manake nini? Ni ile akili ya kuto kuweza kufanya maamuzi. Mimi nitafanya kesho bwana. Ngoja kwanza. Hiyo ni element ya kimaskini. Sasa unafanyaje maamuzi? Sasa biashara yako haiendi mbele kwa sababu ya ndoto zako. Inaenda mbele kwa sababu ya tabia. Hii pointi kubwa sana, iandike. Hatufanikiwi kwa sababu tuna ndoto kubwa. Hatufanikiwi kwa sababu tuna ndoto kubwa, bali tabia. Hatufanikiwi kwa sababu tuna ndoto kubwa. Tunafanikiwa kwa sababu tuna tabia. Kwa sababu tuna tabia. Tabia tulizo nazo ndizo zitakazoamua hii ndoto tutafikia au hatufikii. Simple. Kila kitu ambacho unakijenga leo kwenye tabia ndio kinaamua. Sasa ni vipi tabia inaweza kuathiri mafanikio? Huwezi kuamua mafanikio, bali unaamua tabia. Na tabia zinaamua mafanikio. Hiyo ni principle, iandike, itakusaidia. Huwezi kuamua mafanikio, bali unaamua tabia. Na tabia zinaamua mafanikio. Mentor wangu wa strategia alinifunza kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana. Na nilipokuwa nakishika, kilinisaidia sana kufanya vizuri. Akasema, hata Bill Gates leo na utajiri wake alionao, au Elon Musk, hawezi kuamua kupata shilingi 10,000. Ila anachoweza kukifanya ni kujifunza tabia zitakazompeleka kusababisha shilingi 10,000 itokee. Akaniambia hivi, Ahazi, huhitaji kufikiri utapata shilingi ngapi, ila jifunze kujenga tabia zinazoendana na kupata shilingi 10,000. Maana yake nini? Utahakikisha una matangazo. Maana yake huwezi kuuza kama ufahamiki. Utahakikisha unafanya sales. Sales ni mauzo. Maana yake unaongea na wateja kila siku. Hakikisha unafanya follow up. Follow up maana yake nini? Follow up maana yake ni kuwafuatilia wale ambao wameahidi. Hizi ni tabia zinaweza kupeleka kwenye kupata shilingi 10,000. Ukizifanya hizi kwa uaminifu, ukarudia na ukarudia, unaenda kufanikiwa. Kwa nini? Anasema hivi, na hii ndio kanuni. Watu wote, kwa nini tunasema mafanikio ni predictable na kushindwa ni predictable? Huyu mtu anayejenga tabia za mafanikio ana nafasi ya kufanikiwa. Ukitaka kufanikiwa, unatafuta watu waliofanikiwa, wanafanya nini, anza kuvifanya vile vitu kila siku kwa mwendelezo mpaka vinageuka vinakuwa tabia. Walichokipata utakipata.
Ukitaka kuferi, tafuta watu walioshindwa, kuwa nao na marafiki, endelea kuongea nao, anza kufanya vile ambavyo wanafanya. Tena watakuambukiza tu, rafiki yangu, kwa sababu tabia ya mtu inaambukizaga. Yaani tabia inaambukizwa kwa lugha nyepesi. Utaanza kufanya vile vitu ambavyo wanafanya, baada ya muda unaanza kuferi. Wajinga hawafuatii vitu vya maendeleo na unaanza kuwa mjinga. Wambea unaanza kuwa mbea. Wanaongelea sana mambo ya watu, unaanza kuongelea. Wanaongelea negative, unaanza kuongelea. Baada ya muda unajikuta zile tabia zinaanza kufukuza mafanikio. Zinafukuza mafanikio. Baada ya muda unaanza, mbona maisha yangu yamekuwa magumu? Ndio hivyo. Ndio maana matajiri huwa wakai Uswahilini. Kwa sababu Uswahilini wambea ni wengi. Umetoka na gari lako, wanaanza kukusema. Sasa kwa sababu uko mwenyewe watakushinda. Baada ya muda unasema, hebu ngoja mimi leo nipige story na majirani au watanionaje, kwa sababu wataniona mimi kama sio mtu mzuri kwao. Unaanza kujisogeza nao. Wewe angalia, kwa mfano, ukiwa na marafiki na matajiri, wanaanza kukustretch wewe tajiri. Ukiwa na urafiki na watu waliofeli, wanakuvuta na wewe ufeli. Kivipi? Angalia kwa mfano. Ukiwa na matajiri, ukienda kwenye msiba, hata na mambo ya sherehe, ukienda kwenye msiba, lile daftari ambalo wanachangishia lambilambi, daftari tu peke yake linauza shilingi 10,000. Daftari lile la lambilambi lile la kuandika pale lambilambi 10,000. Ukienda kwenye msiba wa kimaskini, daftari 150. Swali linakuja, daftari linauza 150, hakuna mtu atachangia 10,000 pale. Wewe kaangalia zile lambilambi ni shilingi ngapi? 500, ikizidi sana 2,000. Sasa angalia, wewe si umetoka kwenye mazingira yako ya watu fulani, au sio? Hata kama biashara kubwa, kitendo cha kukaa na maskini, cha kukaa na watu ambao ndio hivyo tena, unafika unaangalia, si matabia kwa gari list. Chekristi jero 700, 300. Mimi nimejitahidi 1,000. Wewe ndio utakatupia ka 2,000 pale. Choro. Pasipo kujua ndio unaua uwezo wako. Kwa nini? Maskini anakuvuta uwe maskini. Anakuvutaje kuwa maskini? Taratibu. Tabia za kimaskini. Tabia za kimaskini. Kwa sababu kwenye maisha kuna kitu kinaitwa force. Kuna kitu kinaitwa attraction. Attraction ni tabia. Tabia angalia kwa tajiri, sangali kinachotokea. So umeenda kuishi mtaa fulani. Matajiri wako daftari ni shilingi. Hapo mnanipata? Hapo mnanipata? Hapo mnanipata? Haya. Kama mnanipata semeni hapo
hapo sawa. Nimeishia wapi sasa jamani, mbona stori zangu eh? Mniambie nimeishia wapi kama mnanifuatilia. Mseme basi, mimi naacha story. Niendelee na somo au? Utuzaji. Nasubiria komenti yenu mniambie nimeishia wapi. Aya. Okay, point yangu ya msingi ilikuwa kwamba wacha nianzie hapo hapo ambapo nakadiria kama mme nani. Okay, ukiwa na matajiri, ukiwa na marafiki ambao ni matajiri, yani wale watu ambao wanajielewa. Daftari ni shilingi 10,000. Huwezi kutoa shilingi 10,000. Unatoa 50,000, 20,000 na nyewe utatoa kwa mpinda kweli kweli. Sasa ukikaa nao kesho unashangaa wanaongea na simu. Halo, milioni ile tuma sasa hivi. Katuma. Vipi tena jamaa ameongea milioni kirahisi hivyo? Wakati wakiwa unaongea unataka uuze labda 22,000. Halo vipi? Sawa. Sasa wewe sio taperi wewe? Amna, mimi sio taperi, unajua? Mimi sio taperi. Mimi sio taperi kabisa. Wewe tuma tu hiyo hela. Wewe unatuma sasa hivi sasa au? Tuma tu. Unaona unaongea na 22,000 zako? Mwenzako ameongea short and clear. Halo vipi? Safi. Nimeona project yenu inagharimu 100,000. Naweza kalipia? Lipia tu, haina shida. Kashamaliza. Baada ya muda, mwamaro umeingia. Sasa angalia. Nimesema tabia inavuta. Ukiwa unakaa na watu walioshindwa, wanakuvuta kwenye kushinda kwa sababu gani? Kila saa wanaongea negative, kila saa wanaongea viwezekani, kila saa wanaongea maisha magumu. Kwa taratibu na wewe unaanza kuadapti. Taratibu na wewe unaanza mpaka baadaye na unajikuta unaanza kuongea. Atakayejua kwamba umebadilika sio wewe, ni mtu mwingine ambaye mlikutana naye muda mrefu. Anasema, Ahazi, mbona unaona kama vipi maisha siku hizi? Naambia kwani nini? Ujielewi, tabia zimeshakuvuta zile za kimaskini. Huyu mtajiri ukikaa na watu ambao wamefanikiwa, kila saa wanaongea possibility, wanaongea uwezekano. Jinsi wanavyoongea ni tabia yao. Jinsi wanavyochukulia watu wengine ni tabia. Jinsi ambavyo wanapambana ni tabia. Jinsi ambavyo wanafanya kazi ni tabia. Achana na kitu kinaitwa tabia. Unashangaa mtu alikuwa haongei kabisa, kakaa na ongeaji, acha kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo. Jinsi gani tabia zinaweza zikasababisha matokeo? Ndio hivyo. Mafanikio sio tukio. Hiyo andika hiyo point itakusaidia pia. Mafanikio sio tukio. Tunaposema utafanikiwa kupitia biashara, tunamaanisha nini? Tunamaanisha mafanikio sio tukio. Mafanikio ni matokeo ya tabia zinazojirudia kila siku. Ni matokeo ya tabia zinazojirudia kila siku. Simple. Kwa mafanikio sio tukio. Kwa tukisema jipime kwamba huu mradi kwamba unaweza kukufaa au ukufai. Angalia tu kwamba umeshajenga tabia za kufanya kila siku utakuwa unazirudia unazifanya. Kama hujajenga huwezi kufanikiwa. Mfugaji anayefanikiwa ana tabia gani? Anafuatilia kuku kila siku. Hiyo tabia ya kwanza. Tabia ya pili, anajifunza kila siku. Tabia ya tatu, anafanya marekebisho kila siku. Mfugaji anayefanikiwa, cha kwanza, anafuatilia kuku kila siku. Hiyo ni tabia. Akiamka tu bila kufikira, anajua nataka niingie bandani niangalie kuku wangu wanaishi. Wanaendaje basi? Lakini cha pili,
anajifunza kila siku. Yaani yeye kusoma kwake, yaani wewe ndugu yangu umepata platform kama hii inafundisha bure kabisa, uulize pesa yoyote. Tabia ya mtu mwenye mafanikio ni kutafuta kujifunza kila siku. Kitu gani kinaendelea, kitu gani kipya, unakuja unajifunza. Anafanya marekebisho kila siku, yaani manake akijifunza anajua hapa nimekosea nikarekebisha, hapa nimekosea nikarekebisha. Basi mfugaji anayeshindwa anafanya mambo kwa bahati, anabahatisha. Na kubahatisha manake unaotea. Kuotea manake una data, una ufahamu, yaani hauna muongozo, unaotea. Wewe ni mfugaji anayeshindwa. Lakini pia mfugaji anayeshindwa hana ratiba. Kwa hiyo umekula saa 2, kesho saa 5, kesho saa 10. Yaani anawalisha kuku kwa mudi. Siku ana mudi anawalisha, siku mudi imehama hamna. Lakini pia mfugaji anayeshindwa hana muendelezo. Leo anafanya, kesho afanye. Leo kalisha viporo, kesho amelisha chakula kinachoeleweka, kesho kaachana kabisa. Vipi tena huyu jamaa? Ndio hivyo, hana muendelezo. Leo anafanya, kesho afanye. Sasa huu ndio ukweli mchungu. Unaweza kuwa na banda zuri, unaweza kuwa na kuku bora, unaweza kuwa na mtaji, lakini kama tabia zako ni mbovu, mradi wako utaanguka. Hii andika ukweli mchungu, andika hivyo. Huu ni ukweli mchungu, iandike hapo kwa herufi kubwa. Ukweli mchungu. Unaweza kuwa na banda bora, unaweza kuwa na mbegu bora, unaweza kuwa na mtaji, lakini kama tabia ni mbovu, mradi wako utaanguka. Simple. Tutahitaji story nyingi. Kama tabia zako ni mbovu, mradi wako utaanguka. Watu walio wanaweza kuanza na rasilimali sawa, wana pesa nzuri, wote wameanza mradi kwa nguvu kubwa, lakini baada ya miezi 6, mmoja anaendelea, mwingine ameacha. Tofauti yao sio rasilimali, tofauti yao ni tabia walizonazo. Ndio maana leo hatuangalii kwanza kuku, tunaanza kuangalia kwanza wewe, kwa sababu ukibadilisha tabia zako matokeo yanabadilika. Ukibadilisha tabia matokeo yanabadilika. Siku zote jua unachotaka, kisha elewa unachotakiwa kufanya. Okay, hii point hapa nataka muiandike. Nitaje kwa muandike. Ukitaka kufanikiwa siku zote, siri ya kufanikiwa, niandike hivi, siri ya kufanikiwa. Kwanza, elewa unachotaka. Ya kwanza. Ya pili, tambua cha kufanya ili upate unachotaka. Alafu namba 3, kigeuze katika mfumo wa tabia. Very simple. Elewa kwanza unachotaka. Nataka kuwa mfugaji wa kuku wa kibiashara. Safi. Na ukiweza kabisa jiambie, nataka kuwa mfugaji wa kuku kibiashara ambaye na uwezo wa kupata 500 kwa mwezi. Sasa ukichukua 500 kwa mwezi, kwa siku ni kama shilingi 25,000. Sasa tujiulize, mtu anayepata 25,000 au 20,000 ana tabia gani? Nataka kuku wangu anipe mradi utakao nipa 1,000,000 kwa mwezi. Wanawezaje kupata 1,000,000 kwa mwezi? Okay,
ili nipate milioni moja kwa mwezi, kwa siku inabidi niuze shilingi ngapi? Sasa ukishajua unataka nini, kwa sababu cha kwanza kabisa watu wengi hawajui wanachotaka. Ndio maana tunasumbuana hata kwenye kufuatilia haya masomo. Mtu ajue anachotaka. Huwezi ukataka milioni 2 alafu kaipata kizembezembe. Kuna kitu lazima tuwe kweli. Huwezi ukapata milioni kwa mwezi, unataka milioni kwa mwezi alafu unataka uipate kirahisi. Mbona watu leo, sikiliza kuna vitu vinashangaza huku duniani. Hivi wewe unataka kufanya muujiza gani ambao leo mtu katoka kwa mzazi wake miaka 7, darasa la kwanza mpaka darasa 7 miaka 7, 14 hiyo. Form 1 mpaka form 4 miaka 4, 18 hiyo. Form 5 form 6 miaka 2, 20 hiyo. Chuo kikuu miaka 3, 23, kujitolea mwaka mmoja 24. Katumia miaka 24 kupata kazi anayolipwa kwa mwezi 300,000. Ikizidi 500,000. Okay, tufanye hata milioni 1 kwa mwezi, ana degree yake. Hivi mtu ametumia miaka 24 kujifunza kitu anacho kulipa milioni 1. Wewe unataka leo uingie kwenye project itakao kupatia milioni 2, halafu hakuna chochote umewekeza kuhusu maarifa. I make sense hata kidogo. Lazima ukae chini ujiulize tu kwamba siko sawa vizuri kwenye brain. Brain haiko sawa, hii brain hii. Napataje 500,000 kwa mwezi kirahisi? Kumbuka tunazungumzia 500,000 ambayo ni consistency, inaendelea, au milioni na kuendelea kwa kwa hivyo akatumia miaka 24 kutafuta 500,000 kwa mwezi, milioni 1 kwa mwezi. Wewe unataka vitips vya mtandaoni hivi, umedokoa leo hapa amesema hiki, umedokoa hapo umesema hiki, alafu unataka uanzie project ambayo itakupatia milioni 2. Yaani kirahisi kabisa, milioni kwa mwezi, kirahisi kabisa kwa kudokoa. We, huwezi ukafaulu mtihani siku zote kwa kuangalizia kwa jirani. Hapana, lazima ukae chini usome. Usome, ujifunze hatua kwa hatua, hapo unaweza kufanikiwa. Okay, kwa hiyo hiyo ndio formula ya maisha. Elewa unataka nini, tambua unatakiwa kufanya nini. Halafu sasa kibadilishe kile kitu kiwe tabia. Ukibadilisha kiwe tabia, una nafasi kubwa ya kufanikiwa. Usipobadilisha kiwe tabia, hata ulale unakesha, hamna. Sasa mheshimiwa, ukweli ni huu. Ziko tabia 4 ambazo zinaua mafanikio. Ziko tabia 4. Naomba hizi tuzichambue afu tulale nazo vizuri kabisa. Ziko tabia 4 ambazo zinaua mafanikio. Tabia ya kwanza, naomba nizitaje hapa zote alafu tutajadili mmoja baada ya nyingine. Tabia ya kwanza ni ujinga. Tabia ya pili, uzembe. Uzembe ni tabia, mzembe ni mtu. Tabia ya tatu inaitwa mvivu. Tabia ya 4, mbinafsi. Hizi ndio tabia ambazo zinaua mafanikio. Ukiona umeshinda hizi, rafiki yangu, ni swala la muda tu. Ukiona hizi bado zinakunyemelea, hata kama una pesa, subiria kitawaka tu siku moja, hauna hata 50. Sasa hebu tuone kwa kina. Kuku hawajawahi kumwonea huruma mtu mjinga, mzembe, mvivu na binafsi. Kuku kwenye research za mifugo ambayo inakaa na mwanadamu, ambayo imeanza muda mrefu sana, kuku ni namba 1. Yaani miaka mingi toka kuumbwa kwa dunia kuku wanafugwa, lakini hawajawahi kumwonea huruma mtu mjinga, mzembe, mvivu. Yaani kuku wanaendelea kula pesa za mtu mjinga, mzembe, mvivu, binafsi. Fuatilia, ukisikia mtu analalamika kwamba mimi kuku alinifanya vibaya, fuatilia nyuma yake, alikuwa mjinga, mzembe, mvivu au binafsi. Ukisikia mtu anakuambia nimefuga bwana, mimi nilikuwa mtaalamu kipindi hicho, mbona sasa hivi ufugi, unajua alikuwa mjinga, mzembe, mvivu, binafsi. Hakuna, yani atazunguka lakini ukija kufanya hitimisho unajua hapa ujinga, hapa uzembe, hapa ubinafsi, hapa uvivu. Mjinga ni mtu gani? Mjinga ni mtu aliyekosa elimu ya kile anachofanya. Ndio maana tunaelimishana hapa. Mjinga ni mtu
aliyekosa elimu ya kile anachofanya, huyu ndio anaitwa mjinga. Ni mtu aliyekosa elimu ya kile anachofanya. Yaani manake ni kwamba anabahatisha. Sasa mjinga inawezekana sio mtu ambaye hakuenda shule, yaani sio mtu ambaye hakuenda shule, lakini ni yule mtu ambaye hataki kujifunza. Kwa sababu leo hata kama hujaenda shule, hujasoma sana, sawa, kuna QT kama hiyo mambo unaona itakusaidia. Lakini kuna vitabu, kuna library, kuna kozi, kuna program. Yaani kitendo cha kwamba unajua kusoma, kuandika na kuhesabu, umeshamaliza shule zote. Kinachobaki ni wewe kujiongeza. Unaanza kujifunza mwenyewe taratibu mpaka kila kitu kinakaa sawa. Sasa ni mtu ambaye hataki kujifunza, anapuuza taarifa, anaamini anajua kila kitu. Hiyo ndio changamoto. Sikiliza, uhitaji kuwa msomi au uhitaji kuwa ni mtu aliyeenda shule ili ufanikiwe. Unahitaji kupenda kujifunza ili ufanikiwe, my friend. Uhitaji kuwa msomi, uhitaji kuwa mtu aliyeenda shule. Kama ulienda shule, hongera sana, na Mungu alikupatia ile neema, hongera sana. Lakini ili ufanikiwe, unahitaji kupenda kujifunza. Full stop. Leo ukiamua kujifunza chochote, unakuwa bingwa kwenye kile kitu, kwa sababu kwenye maisha kuna mabingwa wa aina mbili, kuna wataalamu wa aina mbili. Kuna wataalamu ambao wamesomea, unasikia doctor, sijui wakili msomi, sijui ni PhD holder, amesoma masters. Hao wanaitwa wataalamu wa kusomea. Yaani ama vyeo wanapewa kwa sababu walikaa chini, walikaa kwenye masaa kadhaa, wakasomea. Sikiliza, malipo yao ni vyeti. Malipo yao wanapewa cheti, kina namba na kina maneno. Sasa wewe chagua. Halafu kuna mtaalamu mwingine, ni mtu ambaye amefanya vitu vimetokea. Ukisikia matajiri, huyu jamani tajiri, ana pesa. Huwezi kuwa tajiri kizembezembe tu, lazima kuna vitu umefanya vimetokea. Huyu ni mtu ambaye amekaa kwenye kitu kimoja katika ubora, akadumu katika kile kitu, akaendelea, akakosea, akajifunza, akarudia tena, akaendelea, mwisho wa siku akawa bora kwenye kile kitu. Huyu pia tunaita ni mtaalamu. Ni mtaalamu, lazima analipwa. Analipwa nini? Analipwa cheti kinachoitwa pesa. Kafanya vitu vimetokea. Sikiliza, hii dunia haiangalii umesoma kiasi gani, haiangalii wewe ni bingwa kiasi gani. Inachoangalia una uwezo wa kuleta matokeo. Kama unaweza kuleta matokeo, una haki ya kulipwa. Kuleta matokeo maana unakuja na suluhisho, unakuja na majibu ya matatizo ya watu wengine, una haki ya kulipwa. Chagua, unataka kuwa mtaalamu wa namna gani? Kama hukupata neema ya kwenda shule, una nafasi ya kwanza kujifunza leo. Uwe mtaalamu wa kufanya vitu vitokee mtaani, watu wakulipe pesa. Simple and clear, wala uhitaji mambo mengi. Wewe ni mtaalamu katika eneo gani? Unataka kubobea utaalamu katika eneo gani? Sasa ujinga ni ile hali ya kuona kwamba sijasoma, sijaenda shule, jamani, mzazi akunipeleka nini? Mzazi amefanya mambo mengi kwako. Kukupeleka shule ilikuwa ni sio jukumu lake. Sikiliza, kama alikuacha uko hai, angeweza kukuweka kwenye mfuko wa maribolo akakutupa. Kitendo cha kukulea, kukulisha na kukufanya umekuwa mkubwa ambao umejitambua. Majukumu mengine na kuhusu wewe. Keep on yourself. Visingizio haviwezi vikakusababisha wewe ukafeli. Tafuta masomo, tafuta kozi, simama kwenye kitu kimoja. Leo unaweza kuwa champion ya kuuza mayai na ukawa bilionea. Unaweza kuwa champion ya kuzalisha vifaranga, ukaanza kidogo, ukakua, ukawa tajiri. Unaweza kuwa bingwa wa kuuza mchicha. Sikiliza, bwana, leo unaweza ukaamua kuwa bingwa wa mchicha tu. Unalima mchicha bangi, mchicha maua, mchicha mwekundu, mchicha huu. Wewe ukawa ni mtaalamu wa mchicha tu, hutaki mambo mengi. Yaani watu wakisema mchicha, wewe ndio champion wa mchicha. Simple and clear. Unaweza kuwa champion kwenye eneo lolote ambalo unataka kulifanya. Kikubwa, develop ufahamu kwenye ile eneo. Kuza ufahamu, anza kujifunza taratibu. Ujinga haujawahi kumwacha salama mtu. Pesa haipendi mtu mjinga. Pesa inataka mtu mwenye ufahamu. Sasa ukiwa unajenga ufahamu, pesa itakukimbilia. Ukiwa hujengi ufahamu, pesa itakuacha. Mradi wa kuku ni hivyo. Hivyo unaingiaje kwenye mradi wa kuku umelipa milioni 2 au milioni 1 kuingiza vifaranga? Hujui jinsi ya kulisha, hujui chanjo, hujui sijui
kuwekea joto. Unategemea nini? Lazima ikukute. Namba 2, mzembe. Mzembe ni mtu gani? Mzembe ni mtu anayechelewesha mambo. Uzembe ni kuchelewesha mambo. Mzembe ni mtu anayechelewesha mambo. Uzembe ni kuchelewesha mambo. Uzembe ni kuchelewesha mambo. Kuchelewesha mambo maana yake nini? Kuchelewesha mambo, huyu ni mtu anajua cha kufanya lakini hafanyi kwa wakati. Anasema nitafanya baadaye. Nitafanya kesho bwana. Kwani kuna ulazima sana wa kufanya leo? Anachelewesha mambo. Mzembe ni mtu anachelewesha mambo. Kwa mfano, ngoja nikupe siri kwa haraka hapo uone. Na hapa pana majanga mengi sana. Ndio tutotosha kweli? Okay, sio mbaya. Kwa mfano, zingatia ya mambo yatakusaidia. Ukichelewesha chakula, yani kuko isipopewa chakula kwa wakati sahihi, yafuatayo yatatokea. Watapata stress, wakipata stress wanapunguza kula. Ukichelewesha chakula, ukuaji unapungua. Kwa mfano kwenye broilers, wanachelewesha kufikisha uzito. Layers wanapunguza utagaji. Wanaanza kulana. Inaitwa cannibalism. Ngoja nikupe siri moja. Kuwa makini. Kuku wakianza kudonoana. Sijui nikwambiaje. Kuja kuwarudisha warudi kwenye hali yao. Kwa nini kuku wanadonoana? Ziko sababu nyingi. Hizi chache ni muhimu sana. Vyombo vichache watadonoana. Unachelewesha kulisha chakula, watadonoana. Unachanganya chakula bila kufuata utaratibu, watadonoana. Kwa mfano, kama ulikuwa unanunua chakula ambacho kilikuwa kina damu, halafu ukaje kubadilisha duka, ukanunua chakula kingine ambacho hakina damu, watadonoana tu. Hamna namna. Yaani watadonoana tu, hakuna namna. Sasa lazima uwe makini. Lazima uwe makini. Mimi nakumbuka kitu ambacho kilipelekea sisi tukaanza kujifunza kutengeneza chakula. Ilikuwa ni issue ya kudonoana kuku. Kuku kwa anadonoa mpaka unakata midomo, unakata. Mimi nafikiri moja kati ya program taanzisha baadaye ni kuwafunga watu wanaokataga midomo kuku. Taanzisha kitu kinaitwa kutetea haki za ndege. Unakuta mtu amekata kuku, wanaendelea kula mayai, amechoma na moto mdomo, mpaka ukienda vidomo vifupi. Tafuta sababu. Usihangaike na matokeo, tafuta chanzo. Namba 2, ukichelewesha kuwapatia kuku maji, yani kuwapelekea maji kuku kwenye banda. Kwenye banda maji yanapaswa kwa muda wote. Ukichelewesha kuku anadhoofika haraka sana. Utagaji unapungua au unasimama kabisa. Vifo vinaweza kutokea ndani ya muda mfupi. Kuku akikosa maji wanazalisha joto. Wakishazalisha joto, unaingia kwenye banda unakuta kuku amezimia. Kwenye banda la kuku maji yanatakiwa hapo muda wote. Kuku anaweza kuvumilia kukosa chakula, lakini sio kukosa maji. Namba 3, ukipunguza usafi wa banda, magonjwa kwa mfano kama coccidiosis yataongezeka. Harufu kali, stress ya kuku. Ukuaji na uzalishaji unashuka. Kwa nini? Umepunguza usafi. Kumbuka nazungumzia uzembe. Ukichelewesha chanjo, yatakukuta. Usipozingatia chanjo kwa wakati, kuku wanaambukizana magonjwa kirahisi. Ugonjwa mmoja unaweza kuua kuku wote. Na magonjwa yote ya chanjo, kideri, gomboro, mahepe, ndui, huwa yanakuja kwa mlipuko. Yaani anaondoa kuku wote kwenye banda. Namba 5, ukichelewesha udhibiti wa joto. Yaani maana yake vifaranga vitakumbatiana. Vifaranga vikishakumbatiana wanakufa, wanadumaa, wanakusanyana sehemu moja, wanakuwa dhaifu maisha yao yote. Namba 6, ukichelewesha kuuza, kama ni broilers unakula hasara. Kwa sababu wanaanza kula kuliko ambavyo ilitakiwa.
na faida inapungua. Sasa hayo ni madhara ya uzembe. Tunahitimisha hivi kwenye uzembe. Kwenye mradi wa kuku, dakika chache za uzembe zinaweza kugharimu wiki mpaka miezi ya faida. Andika hiyo point. Dakika chache za uzembe zinaweza kugharimu, dakika chache za uzembe zinaweza kugharimu miezi au wiki za faida. Ulitakiwa uvune broiler wako kwa muda wa wiki 6, unavuna na wiki 8 kwa sababu hawapati ule uzito ambao unatakiwa. Ulitakiwa kuku wako wa chotara uanze kukota mayai wakiwa na miezi 6, unaanza kukota mayai na miezi 12. Kwa nini? Uzembe wa kulisha on time, uzembe wa kulisha kwa wakati. Simple. Kwa lazima hilo jambo ulielewe. Haya, mvivu ni mtu gani? Uvivu ni kukosa bidii. Mvivu ni mtu anayekosa bidii. Kitu gani naweza nikazungumzia hapa? Iko hivi, ukiwa unaanza wazo lolote kwenye maisha, wewe ndio unatakiwa ulilipe lile wazo kabla lenyewe halijakulipa wewe. Ukiwa unaanzisha biashara yoyote huwa hailipi mwanzoni, lakini sasa wewe inabidi uilipe ile biashara wakati umeanza. Sasa kitu gani unailipa biashara? Kinaitwa bidii. Kitu gani ambacho unailipa biashara? Kinaitwa bidii. Bidii maana yake nini? Bidii ina maneno mawili tu, ni kujitoa na kujitolea. Kujitoa na kujitolea. Huwezi kufanikiwa kwenye project unayoanza kama hujawekeza bidii. Gharama ya kulipa ili ufanikiwe kwenye project unayoanza ni bidii. Kinachoweza kuwatofautisha nyinyi sasa hivi mnaonisikiliza na mtu mwingine, na wote mnaonisikiliza, baada ya miezi 6 tukijaribu kufuatilia kwamba huyu bwana amefikia wapi, huyu amefikia wapi, tofauti yao ya matokeo haitakuwa maarifa mnayoyasikia, itakuwa ni bidii. Bidii maana yake nini? Ni namna ambavyo ulikuwa committed, ulikuwa unawajibika wakati umeanza. Angalia kwa mfano kulea vifaranga. Ukiwa mzembe huwezi kufuga kuku. Kulea vifaranga huwezi kulea. Sasa tunaposema kujitoa na kujitolea tunamaanisha nini? Kujitoa maana yake nini? Kujitoa ni kufanya zaidi ya kawaida. Yaani kwa mfano, kwa kawaida ukitaka kuwalisha kuku wako labda mara 3 kwa siku, yaani kuwatembelea bandani, utawatembelea asubuhi, utawatembelea mchana, utawatembelea jioni, sawa? Hiyo inaitwa kawaida. Kawaida ni desturi. Kawaida ni ile ambayo kila mtu anafanya. Ukitaka kujitofautisha, ukitaka kuwa champion, ukitaka kuwa bingwa kwenye maisha, fanya zaidi ya watu wengine wanaofanya kawaida. Ndio maana unakuta mradi ni wa kawaida. Kwa nini mtu amefanikiwa sana? Amefanikiwa kwa sababu aliwekeza bidii, alifanya zaidi ya kawaida. Watu wengine wanachukulia si kawaida tu. Mimi nakumbuka nilikuwa namsikiza mentor wangu mmoja kafanya vitu vikubwa sana, rafiki yangu. Yule bwana siku moja akanasema kitu kimoja, akasema watu wengi wanasema mimi na bahati. Anasema na bahati. Waanze kufanya kazi masaa 16 kwa siku kama ambavyo mimi nimedumu kufanya kazi masaa 16 kwa siku kwa miaka 20. Akasema Mungu wangu, jamaa anasema nini? Akasema hivi, wanasema na bahati sio mbaya, waanze kusoma kama anavyosoma. Jamaa na masters 6, ana degree 10. Nikasema hii barai. Ona tama na kadigrii yako kamoja au viwili. Hata mwendo mabadilisha. We! Jamaa na matokeo na anayo madigrii. Na hayo madigrii yote hajayasoma kipindi anakuwa. Amesoma wakati ameshakuwa.
Nikasema hii shughuli hii ndugu yangu. Sasa ana principle yake moja, anasema yeye wao asome vitabu, anakula vitabu. Nikasema naomba tu hiyo roho basi, au mama mengine kaa nayo, na mimi nataka nianze kula vitabu kama unavyokula. Unakulaje? Kila siku naomba hiyo hekima. Point yangu ya msingi ni nini? Ukiwa unaanza project, kinachokulipa ni bidii. Bidii ni kujitoa na kujitolea. Kujitoa ni kufanya zaidi ya kawaida. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tupo katika dunia ambayo anayeshinda sasa hivi tupo kwenye dunia ambayo ni mbovu kabisa. Anayeshinda sasa hivi sio mtu anayejua. Anayeshinda sasa hivi ni mtu ambaye amejiongeza kidogo mbele ya watu wengine. Asa kule kujiongeza kidogo mbele ya watu wengine kunahitaji kitu kinaitwa diligence, sio knowledge tena. Tupo katika dunia ambayo sasa, angalia, tunahama. Kuna mtu mpaka sasa hivi knowledge ni shida, yaani kupata tu maarifa kwenyewe, haujaweka commitment, utaachwa sana rafiki yangu. Yaani si tumeshahama huko. Sasa hivi sio mtu umesoma vitabu vingapi. Sasa hivi ni namna gani umeweza kuhakikisha vitu vinatokea. Tumehama na kwenyewe. Sasa hivi tena sio namna gani unahakikisha vitu vimetokea. Spidi. Unahakikisha vitu vimetokea kwa spidi kiasi gani? Yaani kama mtu alikuwa anafanya kazi masaa 10, anapata shilingi 2000. Tufanye hivi, hizo ila ndogo sana. Kama mtu alikuwa anafanya kazi masaa 10, anapata 100,000 kwa siku. Inabidi ufikiri namna gani ya kusqueeze ndani ya lisali moja upate 100,000. Tupo katika ulimwengu wa spidi, sio tena ulimwengu wa information. Nimeshawaambia mara kadhaa kwamba tumehama kutoka kwenye information, tupo kwenye transformation. Ukisikia neno transformation ni manake nini? Transformation ni manake ni spidi. Tupo kwenye ulimwengu ambao unataka spidi. Sasa wewe bado hata information haijakaa sawa. Oho. Hapo ni shauri. Tumehama, naomba niwape siri nyingine ambayo sijawahi kuambia. Tumehama kwenye ulimwengu wa kufanya kazi. Tumeingia kwenye ulimwengu wa kusimamia kazi. Ulimwengu wa kusimamia kazi ni ulimwengu unaooperate kwa mifumo, sio watu tena. Asa nguvu ya kuhakikisha kwamba kazi yako inahama kutoka kwenye kuisimamia, yaani kwenye kufanya wewe, mpaka kazi inasimamiwa. Hivi leo unawaza kuwa na kuku 10,000. Utakuwa unalisha kuku, unalishaje? Unawaza kuwa na shamba la mchicha litakalolisha mkoa mzima. Utakuwa unaweza kuhudumia? Si utajiri watu 100,000? Utajiri watu wa kutosha wa nini? Tunawaza namna gani tutakuwa na mfumo ambao unamwagilia shamba. Tunawaza namna gani ambavyo utakuwa na kuku ambao wanajilisha wenyewe, wanajinywesha wenyewe, mayai yanajikusanya yenyewe, banda linajifagia yenyewe, anakuwepo tu mtu mmoja au watu wawili wa kusimamia. Ndio tunaenda kwenye dunia sasa hivi. Hivi unanielewa kweli? Naomba nione maua. Maana leo naona kama niko mwenyewe au? Nimestaki tena. Angalia internet yako labda. Sikiliza, point yangu ya msingi ni nini? Manake ni hivi, bidii ni kujitoa na kujitolea. Bidii ni kujitoa na kujitolea. Kujitoa nimesema unafanya zaidi ya kawaida. Una operate to the maximum. Kujitolea manake ni? Kujitolea ni kufanya zaidi ya malipo. Kujitolea ni kufanya zaidi ya malipo. Tuko dunia ambayo wewe unasema nimesoma, na cheti changu najua sio hili na masters na nini, sio mbaya. Umetuma maombi ya kazi, alafu unabonyeza TV. Unajua nimetuma maombi ya kazi. Umetuma maombi mangapi? Nimetuma kampuni fulani 3. Ukiwa unatumaini kwamba kuna mtu atakupigia simu uende kwenye interview au uende kazini, sahau. Hiyo dunia ishahama. Tupo kwenye dunia ambayo wanaoajiriwa sio wasomi tena. Wanaoajiriwa ni watu smart. Mtu smart ni mtu ana gani? Mtu smart ni mtu mwenye uwezo wa kufanya vitu viweze kutokea. Ili ufanye vitu viweze kutokea, interview yake sio kwenda kuulizwa maswali pale kwenye paneli. Interview yake ni wewe kuchukua kazi, kuifanya, kuleta matokeo, kampuni ipate faida, kampuni kupe kazi. Si kwamba watu hawaajiri watu. Watu wanaajiri watu wenye matokeo. Sasa wewe umetupelekea ma CV. Sasa umepeleka CV, zinasaidia nini? CV ambayo unasema umepata A. Nani saizi ambayo hizi kupata A?
Kitu gani ambacho wewe unakifahamu kwenye akili yako hakipo kwenye mfumo? Kitu ambacho watu hatujui kama unacho ni uwezo wa kufanya ulichowatuandikia. Wewe umetuambia umepata A, maGPA makubwa na nini? Hatuwezi kupima. Kama hatuwezi kupima, tunapimaje? Njoo kazini, jitolee, anza kufanya kazi. Tukianza kuona matokeo, kwani sisi tunataka nini? Kampuni yoyote, biashara yoyote ikimwajiri mtu inataka ipate matokeo. Kama ipate matokeo, unaleta interview, unaleta CV. Tutajuaje kama sasa hiyo CV yako ndio matokeo? Nenda kajitolee. Kujitolea ni kufanya zaidi ya malipo. Waambie, sikilizeni, mimi nimekuja kazini. Mimi sijaje kuomba kazi. Mimi nimekuja kazini. Kazi gani? Nimeshaona kampuni yenu hapa, naona uchafu kila mahali. Kivipi? Waoneshe uchafu uko wapi. Kampuni yenu haipati wateja. Tunapataje wateja? Nipeni mifumo ya masoko jinsi ilivyo, niwaoneshe jinsi ya kupata wateja. Nipeni tu mwezi mmoja, nitaonesha jinsi ambavyo kampuni itapandisha mauzo. Wewe unasomea marketing, unaenda kuomba kazi. Nenda kafanye kazi. Unaenda kuomba kazi ya nini? Hiyo inaitwa kujitolea. Unapoanza kujitafuta, lazima una uwezo wa kujua bidii inaweza kukutofautisha. Simple and clear. Mwisho kabisa. Unanyosha isha. Mbinafsi ni mtu gani? Mbinafsi ni mtu ambaye anajiamini yeye. Ni mtu wa kujifikiria yeye mwenyewe. Iko hivi. Mbinafsi ni mtu ambaye hataki kushirikiana. Hataki kusikiliza ushauri. Hataki kusaidia wengine. Kwenye biashara utakosa connection, utakosa soko, utakosa mwongozo. Ili biashara ikue inahitaji watu, sio peke yako. Biashara inahitaji watu. Watakao kuungisha, watakao kusaidia, watakao kupush. Ubinafsi ni kujiona kwamba wewe ndio kila kitu, unaweza kila kitu na wewe ndio mwamba. Mwisho wa siku nini? Sifa. Mimi nafikiri nikiambia nichague kati ya hizi tabia 4, ujinga, uzembe na uvivu, nikiambia nichague moja nitasema ubinafsi. Ukishakuwa mbinafsi utajifikiria wewe, hutajifunza kwa ajili ya wengine. Ukiwa mbinafsi utajifikiria wewe, utakuwa mzembe, utapuuza, hutajali wengine. Ukiwa mbinafsi utakuwa mvivu. Kwa nini? Hutajali wengine. Simple. Wala hamna mambo mengi. Kwenye maisha ukitaka kufanikiwa, huwezi kufanikiwa kwa juhudi za peke yako. Utafanikiwa kwa kuwa na uwezo wa kuunga juhudi za watu wengine. Ikafanya watu kama bilionea, sio kwenda shule na kukaa shule na kukaa na kujifunza. Inaitwa coaching au mentorship program. Sasa hivi tupo katika dunia ambayo inahitaji coaches wa kutosha. Tupo katika dunia ambayo inahitaji mentors wa kutosha, sio walimu. Kwa sababu leo mtu anaweza kujifunza mwenyewe nyumbani kupitia AI, kupitia internet. Lakini sasa tunahitaji coaches na mentors. Kwa sababu gani? Watakao waongoza wajifunze kitu gani, watakao wasaidia wawe na nidhamu. Ndio dunia tuliona sasa hivi. Sasa swala msingi ni kwamba ili uweze kushinda na kuingia katika mfumo wa dunia hiyo, unahitaji kuwa na kitu kinachoitwa upendo. Upendo ni uwezo wa kuhusiana na watu wengine. Acha ubinafsi. Ubinafsi ni kujiona wewe mwenyewe. Usipoanza kumfikiria mteja wako, wewe ni binafsi. Usipoanza kufikiri kwamba unahitaji kuwa na ufahamu na maarifa ya kuwasaidia watu wengine, biashara maana yake ni kusave watu wengine. Sasa huwezi kuwa na biashara ambayo inaweza kadumu ikasimama ukiwa wewe ni wewe. Hizo ndio tabia 4 mbovu kabisa zinazopelekea watu wengi wanakuwa maskini. Umejifunza chochote? Comment hapo chini. Nitafurahi kuona comment yako. Lakini kitu kingine cha msingi kabisa, mimi nimeshamaliza kulingana na muda nilionao, niwaache hapo. Mkapambane. Zoezi. Niambie kwenye WhatsApp 0761 825 808. Niambie ni tabia gani mbovu inayo kurudisha nyuma. Niambie sasa hivi hapo kwenye WhatsApp. Ni tabia gani mbovu inayokurudisha nyuma? Uzembe, ujinga, uvivu au binafsi? Mtajie hapo. Na hiyo ni roho. Licha ya kwamba mimi ni mwalimu na kufundisha, lakini nitakuombea kufukuza hiyo roho. Roho haifukuzi tu kwa kusema mimi ni mjinga mwalimu, mimi ni mzembe. Lazima tukuombee pia ili
iweze kuondoka. Ya, sauti imepotea, nafikiri imesharudi. Okay, sasa mimi nafikiri nimalize kwa kuambia kwamba nawapenda sana, ndio maana niko na nyinyi na nawaombea sana na naamini mtafanikiwa. Jambo la msingi ni moja tu. Kama uko serious, uko interested, tukishike mkono hatua kwa hatua, tuna program. Andika neno program utapata muongozo. Andika neno program kwenye nambari ya 0761 825 808. Lakini tulitoa ofa ya kupata ya mafunzo katika mfumo wa PDF, audio pamoja na video yaliyopangiliwa. Naona tunaenda speed, alafu pia muda wenyewe utoshi. Ukitaka kuyapata masomo haya ya kukupa mwanga, gharama hii program ni 133,000. Lakini tulitoa ofa ya kulipia 50,000. Unapata hayo mafunzo kwa njia audio video na PDF, lakini pia tunakupa na support ya mwezi mzima kukushauri unataka kufanya nini. Kama una ndoto ya kuingia kwenye program kubwa, anza na program ndogo. Kama uko kwenye program kubwa kuna changamoto kidogo ya kufikia, itakusaidia. Ndani ya mwezi mmoja tutakupa ushauri jinsi kitu gani cha kufanya. Kama uko serious unataka kwenda moja kwa moja kwenye program kubwa, andika neno program 0761 825 808. Huko utakutana na utaratibu wa program zote. Otherwise, hakikisha unaingia kwenye program yoyote kama uko serious na unataka kufanya vizuri. Naamini umeenjoy, naamini Mungu atakusaidia, utashinda na utafikia mahali pakubwa. Haya, huyu anasema nimekupata sana, safi sana Rufeo. Upendo anasema safi sana. Haya, safi sana. Basi mimi natakia heri. Tukutane tena wakati kama huu. Alika mwenzako atufollow Profitable Farm kwenye Instagram, YouTube Profitable Farm TZ. Hakikisha hauji mwenyewe, mwalike na mtu mwingine aendelee kupata madini kama haya, na naamini mtabarikiwa sana. Niwatakie heri na mwena wakati mzuri.